Mami is a letter, Nimulanga letter, Mama is a letter. A cacaucal in Ako. A quanum mustiana. Quanin tapica mustiana, Maki. Pep! Nini! Sukucha kwani kutoka tuingia ushaka utoki kwa nyumba. Sai tu tumefika hata sijapumzika. Si ungeacha hata tu rest. Si umelala karibu 3 hours hapa. Kwani 3 hours ni ngapi hizo? Yeah. Ah. Kwani usikii umechoka ama? Kwani atukuli? Si tuchukua hata fries tu tuitishe. Fries wapi? Huku ni ushaka, fries toke wapi? Si basi hata tuite mtu basi atupikie. Kwani mtu atupikie na yeye ni pipi yangu? Hai, sasa ndaka tufanya aje. Epu kucha hapa. Kucha hapa ni kuonyesha wenye kunaendanga. Sasa ujue, huku ni Kakameka, huku ni ushako, sawa sawa. Tukitaka kuenda shopping center, kuna nini hapa, kabu hapa. Ini ya kuenda, ini ya utifunze paiki. Sasa nani ananibeba ama ni mimi naendesha hivi? Utachifunza kuendesha paiki, sawa sawa. Na nikiumia magoti nikianguka. Na nikiumia. Yeah. Na nikianguka niumie. Yeah, lakini kwa kilapu wa ukitingisha kiuno haifunjikangi. Sasa iko hivi. Nataka upike. Hii ni meko. Hebu shika kibiriti. Gai, aje sasa iko api gas? Gas kani si gas ni hii? Aje sasa. Sasa ai hii tawashwa aje sasa. Washa na hii makaratasi. Upulisa moto hapa iwake tupike ukali. Nenda kuchuna kasukuma huku. Hatuwezi pata gas. Yeah? Gas kitu. Hakuna gas huku. Ni nini ngumu hapa kupulisa moto? Moshi. Yeah? Hai. Oh, iko na moshi sindio? Iko na moshi sindio? Itaninyonga, itanichoka. Lakini kwa kilapu shisha mbona haikunyongangi kwa kilapu shisha? Hiyo ni different. Ni different aje? Hiyo moshi ni different, iko na flavor. Sasa hii inaninyonga tu hapa. Ati moshi ya shisha iko na flavor. Si nikuwekea hapa machungwa pasi kwa hii moshi ikishawaka. Kai, sasa Epu washa moto, itakuchoku nini? Utawasha ama utawasha? Haitawaka hata, hii haiwezi waka. Si moshi ni kama tu ya shisha, itawaka. Si the same. Hii itafanya vitu zikuwe black huku. Hautanipikia sasa. Si tuitishe tu chakula mama. Tuitishe chakula wapi? Fries huku itoke wapi? Hata tununue nyama tukule basi hivyo. Nani atapika? Huko hakuna hoteli, huku ni ushako. Watu wanakulanga kwa. Maisha ni ngumu. Haiwezi. Kwa tunaishi hawezi nipikia. Si turudi Nairobi mambo kwa hata ni rahisi kushinda huko. Hapa ndio kwetu Nairobi nini? Hii maisha ni ngumu. Nairobi hata ni better. Sasa vone tulikuwa vizuri tukiwa huko. Sasa hii gani tumekuja fanya huku? Kama maisha ya ushako imekushinda pasi. Afadhali nitatafuta kienyeji huku route Nairobi. Seriously? Yeah. Unanifukuza na nirudisha Nairobi peke yangu. Kama umekataa kunipikia sasa ni nini? Kwani hatuwezi tafuta njia nyingine ya kukula? Lazima tu niachishe hii kitu na njia gani? Route Nairobi pasi. Serious? Route. Sawa, hiyo Nairobi tu ndo utanikujia. Utanikujia. Shika hizo vitu zako, acha. Shika. Toka. Acha. Hakuna kitu unatoka nayo huko. Msichana kunisumbua hapa. Afadhali niweke. Route Nairobi. Utanitafuta tu. Utanitafuta. Wewe kwenda kabisa. Ati kasi kasi. Na mamanga aliniambia tu. Msichana wa Nairobi. Hataezi kupikia kasa. Kwenda. Acha nikae nilale nitapika pata hata hiyo unga ilikuwa kitoko. Kwenda kabisa.